Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi. Ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini. Tuliona hayo, kwa herini. Tuliona hivyo, kwa herini. No one can stop reggae. Ati Raila akiwa rais, Wajaluo watakutukojelea sisi. Itakuwa saa ile Mjaluo ukipata kama anakojoa, unataka kupita na kwambia, hey, simama, serikali bado inakojoa. Nilikuwa nakagua mabarabara hapa ambazo zilikuwa zimeharibika sana. Wakati ile nilipata kama mabarabara 45 kwa 100 ilikuwa imetatuka. Zilikuwa ni kama njia naenda kwa Mungu. Mnajua kwa Biblia barabara mbaya ndio naenda wapi? Ukichukua ile lami unajua naenda kwa moto, sio? Hiyo ndio sababu tunasema wale waanzilishi wa taifa letu walisema wanatoka Kenya iwe nchi ambaye kuna raha na ustawi. Plenty be found within our borders. Kwa Biblia hiyo ndio Canaan. Hiyo ndio Canaan. Nikiambia ndugu yangu, tulikuwa tuambie watu wetu tunaenda Canaan. Lakini tulipofika kwa mto Jordan tukapata mamba pale. Sasa tukasema tujenge madaraja ya kuvukisha watu. Tumeingia wapi? Na tunasema hii sasa Canaan tunaingia sio wananasa peke yake, na Jubilee na NASA pamoja. Na ndugu yangu akakubali. Nikamwambia basi twende mbele ya Kenya tushikane mikono. Akaleta yake na nikaleta yangu. Hiyo ndio handshake ya kuunganisha wa Kenya. So we became friends. We've been family friends for a long time. And I remember on that day when Mzee passed on, Jaramogi went to State House and he was carrying the fly whisk. He then went and invoked a very, very passionate dirge in Luo. Kenya is bigger. Kenya is bigger than all of us. We will be all gone. These political competitions should not bring enmity between people. So that's why whenever we have these political quarrels here and there, sometimes we talk. When things are very hot, we talk. He calls me or I call him and we get together. So as we get into the campaign, the heat is going to be here, but Kenya will be here again thereafter. Let it not be something that divides the people. Never again should we shed blood because of elections in our country. Ramila azwele kusema kumatayo murata wakwa. Wananchi wote, waombolezaji wote, Mwadhani ya Rogoshio, Hinga Jiode, it insulted me.
He called me Kimundu Muguruki. Apologize. Kama wewe unataka kutongoza msichana, ukianza kumaliza mara ya kwanza akisema ndio, sio unajua hii msichana kuna kitu kingine. Sivyo? Anaishi kwa mwili ya binadamu, lakini ana tabia ya kinyonga. Nani hiyo? Nani hiyo? Umeshindwa. Unipati mimi mji basi. Kibra. Sawa. Hiyo ni nywele. Unajua wasiwasi wa nywele? Akiwa kwa kichwa inaitwa nywele. Akiteremka hapa inaitwa nyuzi. Lakini bado ni nywele. Akiingia kwa macho hapa inaitwa kope. Bado ni nywele. Akiteremka hapa inaitwa shurubu. Lakini bado ni nini? Akifika hapa inaitwa ndevu. Bado ni nini? Ikifika hapa kwa kifua inaitwa malaika. Bado ni nini? Lakini ikiingia kwa kwapa na huko chini niliambiwa, lakini nimesahau. Kuna nywele zingine utaka kuzinyoa unapeleka kwa kinyozi, sio? Lakini kuna wengine upeleka kwa kinyozi, unaingia kwa choo, unafunga. Sasa tarehe 7 mwezi huu, yani wiki ijayo, kutakuwa na mechi ya mwisho na mechi ya kwanza. Akina mama wafinye usiku peke yake, lakini sio mchana wafanye kazi. Kama ni waaminifu, wakisema na wao ni kama kina mama, wakisema atakupatia, atakupatia. Na nimetengenezwa vizuri, hata nimeona umeangalia makucha na kule chini kwa miguu wamenipamba vizuri. Nimetoka mimi na ng'ara. Sasa natafuta ndogo ndogo. Police Oversight Authority IPOA haina kazi sasa. Ile tayari imefanya nini? Imehasiwa. Haina makende. Bunge sasa haina haki. Bunge imechukuliwa, imenunuliwa. Bunge umepigwa mnada. Wengine wamekuwa malaya, wanapewa ruhusa na mnaipa ndii lala chini. Hiyo ni nywele. Unajua wasiwasi wa nywele? Akiwa kwa kichwa inaitwa nywele. Akiteremka hapa inaitwa nyuzi. Lakini bado ni nywele. Akiingia kwa macho hapa inaitwa kope. Bado ni nywele. Akiteremka hapa inaitwa shurubu. Lakini bado ni nini? Akifika hapa inaitwa ndevu. Bado ni nini? Ikifika hapa kwa kifua inaitwa malaika. Bado ni nini? Lakini ikiingia kwa kwapa na huko chini niliambiwa, lakini nimesahau.